Hapo ona. Sisi wanaume tunajipanga kijiti. Sio na tu. Hello? Nimempigia hajashika. Simu yenyewe nimempigia tu.
sidoti familia. Welcome home. I don't know how she found out where I have been. I've been a loser. Nikona look master, Matido. Vita tu. Thank you.
Mora ameisha. Ile jamaa na Maria phone. Mwenye alikuwa anasema anaongea ni kama na tabu. Mtaki angalie video. Kwani ujana ni mluya? Kama unasema order. Kijanzo unasema order. Sasa mimi